naitwa Kiang Samson. Mustache Oyoli. Ziara kama hizi mmefanya mara ngapi? Ah, hizi kwa mimi ni nyingi sana. Ni katika mkoa wa Mbeya nimezunguka sana. Ni nyingi sana. Nimetembea sana mkoa huu. Je, huu mbali mnaoenda leo ni mbali mrefu zaidi kuliko zote ulizozifanya au? Hapana, ni umbali wa kawaida tu kwa sababu ni zoezi. Kwa sababu tu ni mazoezi. Ni umbali ni wa wastani. Tunatembeaga zaidi ya hapa. Kwa sababu hata kwenye mashindano yetu tunakimbiaga zaidi ya hapa. Na mashindano mara nyingi huwa yanafanyika mara ngapi kwa mwaka labda? Ah, ni kwamba kwa muda mrefu hatujafanya mashindano Mbeya. Tulifanya mwaka 2013. 2013 ndo mara ya mwisho. Ndo mara ya mwisho. Sasa ndo hivi tunaanza kujiandaa ili labda kwenye mwezi Mei tunaweza tukafanya shindano la wilaya hapa Mbeya jiji. Na unazungumziaje mchakato wenu mnaofanya kwa ngazi ya wilaya na vijana wengine ambao wanakata nyumbani vijijini? Ningependa tu ningewashauri wacheze baisikeli. Waje tu tutakuwa nao. Hata sisi tulianzia chini mpaka tumefika hatua hii. Okay, shukrani. Asante sana. Sasa labda kiongozi ungeshikana na mtu mmoja kama unamwaga. Na baada ya swali hilo tunakushukuru sana kiongozi wetu. Tuisire. Tuisire tuwa kwa mwakecha. Tuisire kwa mwakalini. Babu akiela. Babu ipinda. Nemu siku babu atabu. Tuisire tuwa. Amen.